akienda basi sisi ni nini baadaye, akienda ni nini baadaye. Siliwaambia nyinyi mwangu milima. Milima sio moja ile kubwa inaitwa Kirinyaga. Milima ni yo, hata sisi ni tuko kwa milima. Sasa amekuja ako na sisi, na tumekuja sasa kumwekea shida zetu zote za maendeleo. Kwa hivyo mimi rais, leo mimi nimekuja hapa sikutembea na wewe kwa miradi, kwa sababu nimekuja kwa rafiki yangu na kijana yangu John Mbadi. Huyu Mbadi nimeanza naye bado akiwa yeye ni accountant tu, hakukuwa mbunge. Nilianza kutembea na yeye, nikakuja hapa kumkampenia mpaka akafaulu akaingia bunge. Na mimi nimekaa na yeye mpaka sahihi. Na rais, mimi ninakwambia tumekupatia hawa vijana wetu ambao ni cream ya pati yetu. Hawa ni cream ya pati yetu. Umekupatia pia Wandai, tumekupatia Mbadi. Mimi nakuomba rais, patia hawa kazi. Patia hawa kazi, hawa ni kama ile ng'ombe ya kulima. Hawa ni wafanye kazi. Watakufanyia kazi ya kutosha. Na tunataka hawa wasikuje hapa kurandaranda, kuleta mahindi, sijui nini. Wawachane na hiyo. Wafanyie kazi Kenya. Na ionekane hiyo wanafanya kazi, rais. Wewe patia hawa nafasi ya kufanya kazi, na utaona vile hawa watafanya. Rais, mimi tumekushukuru kwa hiyo, na ndio nimekuja hapa leo kukuambie asante sana kuwapatia hawa vijana wetu. Lakini sisi kama chama tuko gangari, na tunafanya, tunaongea, tunaendelea kuongea, na tutaendelea hivyo mpaka tumalize. Na tumekuja hapa sio kukukaribisha, na wewe umekaribishwa kama mgeni wetu. Asante sana, Mungu akubariki. Hey, youth leader amejaribu, Kiswahili sio mdomo wetu, lakini ameongea. Kuna magavana ambao wametembea hapa, dakika moja moja tu wasalimiane kwa watu wetu. Nitaanza na governor kutoka Uasin Gishu, anaitwa Koti Moja.